Mtazamaji, nafikiri tuna dakika kama 12 hivi kuweza kukamilisha mazungumzo yetu, lakini nilikuwa nimewauliza wangwana hapa kuhusiana na swali ambalo tuliliona katika mitandao mpaka ikapelekea maafisa usalama ama idara za polisi kutoa habari za kutaka kumkamata raia wa Urusi aliyekuja hapa nchini na kuweza kuchukua video za baadhi ya wanawake ambao alishirikiana nao au kukutana nao katika maeneo tofauti, jambo ambalo mpaka sasa hivi tunalizungumzia katika njia tofauti. Lakini mimi kwa sababu tunazungumzia masuala ya kidijitali na jinsi ya kukinga baadhi ya taarifa zinazotolewa kwa mtu, kwanza niulize, kuna kosa lolote kisheria kwa mtu kukupiga picha na kuziweka kwenye mtandao pasi na hiari yako au makubaliano yako? Ndio, iko. Kuna ile haki katika kipengele cha 31 cha katiba, ile haki ya faragha, kwamba mimi na wewe tuna haki ya faragha. Na kwa mfano ukinipiga picha ama uchukue video na utake kuiweka kwenye mtandao, lazima uniulize kwanza, lazima iwe kwa hiari. Na kumekuwa na kesi nyingi kotini kuhusu swala kama hili, na koti imesema kwa uwazi kwamba ukichukua picha za mtu bila hiari yake uweze kuweka kwa mtandao, umevunja sheria na hatua yaweza chukuliwa. Yes. Wengine kabla ya kuweka kwenye mtandao, ndio, ile hatua tu ya kuwa unapiga mtu picha bila yeye kujua, ndio, ni kosa ama si kosa? Hatua yenyewe tu. Kosa lililopo ni kutumia ile data kwa njia fulani, kwa kuiposti, kwa sababu sasa kama nikichukua picha hapa na mjui na nisipoitumia hawezi jua. Naona pale hawezi jua. Lakini sasa kama huyo aliweza kuweka zile picha, kuweka zile video kwenye mtandao, ameenda kinyume cha katiba ya Kenya, kwa sababu kuna ile haki ya mimi na wewe kuwa na faragha. Pili, ukiangalia katika ile Data Protection Act, ile sheria ambayo kuhusu ulinzi wa data, pia nazungumzia kwamba kama unataka kutumia data ya mtu kwa njia yoyote, lazima umueleze kwanza kwamba nimechukua picha zako, nimechukua video yako na nitaweza kuziweka kwenye mtandao. Kwa sababu mtu usipohakikisha kwamba imewekwa kwa hiari, basi hatua yaweza fanyika. Kwa sababu pia kuna sheria pia nyingine, Computer Misuse and Cyber Crimes Act, yaweza kutumiwa dhidi ya yule mtu, kwa sababu itasemekana kwamba umeweza kuposti mambo ama video ama picha za mtu ambazo hazifai kuwa katika mtandao, zinafaa kuwa katika faragha, na ile ndio hatua ambayo inaweza chukuliwa. Na ndio kwa sababu katika mazungumzo yao tunaongea kuhusu hiari, na ningependa kuenda nyuma kidogo kwa ile sheria ya Data Protection Act. Inasema chochote unachofanya kuhusu data lazima kifanywe katika msingi wa sheria. Pili, lazima mtu akubali kwa hiari yake either kukupa data ama wewe uweze kutumia data yake kwa njia moja ama nyingine. Na tukumbuke kwamba kwa mfano kama biometric data, unajua kama picha kwa mfano ni biometric data, picha ya mtu ni biometric data, na katika Data Protection Act inasema kwamba hiyo ni data ambayo inaitwa sensitive data, kwamba inafaa kutumika katika njia ambayo kwa makini sana. Jambo lingine, lazima tuhakikishe kwamba data inatumika kwa njia ya usalama. Unaona? Na hizi kanuni ziko katika kanuni ambazo ziko katika sheria. Na jambo lingine, lazima uhakikishe kwamba haki za wale ambao unachukua data yao zinafuatiliwa. Haki gani? Kwanza lazima ueleze, kwa sababu huyu Mrusi aliweza kueleza wale akina dada kwamba anachukua data yao, anachukua picha yao. Aliwaeleza? Hakuwaeleza. Alipata hiari yao? Hakupata hiari yao. Alikuwa na msingi wa kisheria kufanya hivyo? Hakuwa na msingi wa kisheria. Kwa hivyo akiweza mashtaka yakichukuliwa, sheria ikichukuliwa dhidi yake, huenda akashtakiwa katika court, ile criminal court, na pia katika civil court. Katika criminal court itakuwa ni criminal proceedings dhidi yake. Katika civil court itakuwa ikisemekana kwamba lazima alipe damages, lazima alipe compensation kwa wale ambao wameweza kupost picha ama video zao kwenye mtandao.
Ushauri wako ni gani Bwana Musamali kuhusiana na vifaa vya kiteknolojia vya sasa ambavyo vinatumika katika kurekodi au hata kupiga picha? Tuchukulie mfano wa kisa hiki cha huyu raia wa Russia, kwa sababu alitumia miwani. Inashangaza kwamba kuna watu mpaka leo pengine hawajui kuna miwani inaweza kurekodi. Kuna watu pengine hawajui kwamba kuna kifungo unaweza kuweka kwenye shati kinaweza kurekodi. Sasa nataka uzungumzie vifaa hivi. Kuna wengine wakaenda katika vyumba vya malazi, kuna picha, vifaa vya kurekodi pia. Ni vitu gani ambavyo watu wanastahili, hasa katika siku za kisasa, katika teknolojia ambavyo vile inavyopiga hatua? Kwa kweli Nimrod, nikizungumzia swala la huyu Mrusi kidogo kuna changamoto na haswa tukiangalia katika sheria za Kenya, sheria ambazo zinahusika na makosa ya jinai. Nafikiri hatuna sheria mwafaka ya kuweza kumkamata na kumfungulia mashtaka. Nafikiri hapo ndipo unapata kwamba wale DCI mpaka hivi sasa wana changamoto. Tutamkamata, tumshtaki na mashtaka yapi? Maanake nikisoma ile penal code, nafikiri ile sheria kidogo inakaribiana na hiyo, ile tunaita indecent assault. Maanake umenipiga picha na hizi picha umeziweka mtandaoni, ni kana kwamba umenitusi mimi. Unaona? Umendalilisha. Indecent assault. Hiyo ndio sheria. Kosa hilo na hiyo ni tunaliita misdemeanor, ambapo ikiwa utafungwa si zaidi ya miezi 6. Unaona? Ikiwa utapatikana na hatia. Lakini pakubwa kosa liko katika ile civil case. Manake na si serikali ambayo inafaa kufungua mashtaka, bali ni wale wahusika ambao wao moja kwa moja waende waone mawakili, wapeleke kesi kotini. Na ndio unaona mpaka hivi sasa hakuna hata mmoja wao amejitokeza kurekodi statement na nafikiri kwa kiwango kikubwa yote hiyo inatokana na kwamba mtu wakati amekudhalilisha mbele ya umma, pengine moja inakutia hali ya wasiwasi, inakutia hali ya hofu, inakutia hali ya aibu, kwamba sasa kesi itaendelea kuwa kubwa zaidi na itabidi niwajibike kutoa habari nyingine zaidi ambazo hata hazionekani. Kwa hivyo inakuwa tu nipotelea mbali. Na hivi vifaa vya teknolojia vya sasa hasa hutumika na majasusi. Lakini kwa kawaida, mtu wa kawaida ambapo anatumia, manake sheria inasema wazi, ikiwa una CCTV katika jengo lako, ni lazima umtahadharishe mwananchi ya kwamba, kwa hivyo uweke bango pale, uweke bango umfahamisha kwamba ukiingia hapa kumbuka kwamba kuna hiki kifaa na tutakuwa tunafanya recording ya CCTV. Ikiwa nataka kukupiga wewe picha moja kwa moja, lazima nikufahamisha kwamba nina hii miwani na hii miwani inaweza kurekodi. Kwa hivyo ikiwa hukufahamishwa, basi umevunja ile sheria ya data protection. Basi kuna kufahamishwa na kuna wewe mwenyewe kuwa na tahadhari. Wewe mwenyewe kama binadamu, kitu gani unafaa kujiweka mbio navyo katika ulimwengu wa sasa uweze kuwa makini? Kwa sababu nafikiri kwa wengine ni pengine kutokuwa makini tu, kwa sababu nikimwangalia daktari anapoingia hapa, miwani yake imekaa mfano wa kwamba inaweza kupiga picha, nitamuuliza unajua Nimrod, itakuwa ni vigumu sana kujiweka katika hali ya tahadhari, ila hali wewe labda umeenda katika nyumba ya burudani. Wajua mimi nimekuja sherehe zangu hapa, sina mtu ambaye ninamshuku ananifuata kwa sababu yoyote ile, basi inakuwa ni vigumu sana wewe kuchukua ile tahadhari. Lakini ni kwamba ni lazima wewe, ile kitu ambacho ni hatari zaidi ni ile nilisema open source intelligence. Manake mara nyingi ni sisi wenyewe kuchukua zile picha na kuziweka katika mitandao ya kijamii. Tunaziweka Instagram, tunaziweka Facebook, mara umeziweka pale katika status yako ya WhatsApp. Kwa hivyo habari nyingi hutoka kwa sisi wenyewe. Manake si kawaida tu mtu wa kawaida ambaye hana dhana yoyote kukuhusu atembea kufuata akiwa anachukua picha zako ili aweze kuziweka katika mitandaoni. Kwa hivyo kuweka ile uhuru wa kawaida wa binadamu na ile tahadhari kidogo, mizani inakuwa ni ngumu kidogo. Manake mimi nikiwa nimeondoka hapa najua nimemaliza shughuli zangu naenda zangu. Kwa hivyo sina sababu yote ya kuweka akilini ya kwamba kuna mtu ambaye labda ananifuata akiwa na nia ya kunipiga picha ili aweze kutumia hizi picha katika mitandao ya kijamii. Kwa hivyo ingawa tunasema hivyo, watu ni lazima wawe na makini. Manake teknolojia ipo na hivi sasa Mrasha ametuonyesha kwamba hili ni jambo ambalo linaweza fanyika. Kwa hivyo pia lazima tuwe makini na tuwe na tahadhari popote ambapo tunapotembea na vitendo ambavyo tunavifanya. Daktari, kampuni ambazo zinatupa nafasi ya kuweka vitu kwenye mitandao, iwe ni Facebook, iwe ni Google, iwe ni vitu vingi tu, Instagram, TikTok na kadhalika, huoni kwamba
pia zinastahili kuwajibika nyingine haraka kwa wepesi, kwa sababu tukitumia mfano kama huu ambao tunauzungumzia wa raia wa Urusi kuweka picha za wanawake hapa Kenya na kuwadhalilisha, ni kwamba utakuta hata wakati watu wamelalama, picha zile bado utazipata kwenye mitandao. Kuna wengine wetu pia wamedhalilishwa katika mitandao, lakini inapokuja kupiga ripoti haswa kwa zile kampuni kwamba kuna picha fulani, video fulani imewekwa kundhalilisha, kampuni zinachukua muda mrefu aidha katika kuchukua lile agizo ambalo umelitoa kwa sababu umethibitisha kwamba wamekudhalilisha ama la. Huoni kwamba hapo pia kuna tatizo kidogo? Na iwapo kuna sheria ambazo zinaweza kuwashurutisha ambao mtu anaweza kuzitumia? Sheria za kuwashurutisha ndio hatuna, kwa sababu katika nchi zingine, kwa mfano I think ukiangalia pale India, ukiangalia katika European Union, kama Germany kwa mfano, wako na sheria ambayo inasema ukielezwa lazima udelete mambo ambayo ameweka katika mtandao, lazima zile kampuni zifanye kwa muda fulani, labda masaa 24 masaa 48. Sisi hatuna sheria kama hiyo kwa wakati huu, ambao kwamba ukipiga ripoti kwa hizi either ni TikTok kama Facebook kama Instagram kwamba inawashurutisha wafuate mpangilio wa fulani. Lakini wao wenyewe wana sera za kusema kwamba kama kuna jambo ambalo mtu ameweka kwenye mtandao, ile mitandao ya kijamii, kwamba unaweza ripoti na kwamba mambo hayo yaweze kufutiliwa. Lakini shida pia ni kwamba wataweza kutake action kwa muda upi, kama vile umeeleza. Inaweza kuwa kwa muda mfupi, inaweza kuwa kwa muda mrefu, kwa sababu hivi majuzi nafikiria ni kwamba Google, Alphabet na pia X na Facebook wamesema kwamba mara kwa mara serikali ya Kenya inawaambia kwamba inawauliza waweze kuondoa mambo fulani kwenye mtandao. Shida nyingine ni kwamba ile tunasema kwamba trending, jambo linaweza kuwa katika platform moja, lakini mtu anaweza kudownload na akaweza kuweka kwa mtandao. Kwa hivyo hiyo inakuwa ngumu, kwa sababu kama kwa mfano nimedownload video ama picha na nikaweka kwa simu yangu, na mimi nakutumia, hiyo ni ngumu. Na shida ile nyingine kama vile alieleza Bwana Msamali ni kwamba watu wengi hawataki kuripoti. Kwa mfano kama hii jambo la Mrusi, kwa sababu inaweza kuleta sasa mambo mengine. Ukiripoti inabidi sasa kama uweze kuulizwa jambo hili lilitokea aje, ulikuwa na nani, ulikuwa wapi, ulikuwa wafanya nini. Sasa inazua mambo ya aibu, utaki ile aibu itokee. Na hizo ni changamoto ambazo tunazo. Na kwamba jambo lingine, yule jamaa kutoka Russia hatujui kama yuko Kenya ama yuko nchi gani. Sasa atatiwa nguvuni wapi na nani? Ukiangalia kama kule Ghana niliona kwamba wamesema wanatumia Interpol kutaka kujua yuko katika nchi gani ili yaweze kukamatwa na kujua mashtaka yaweze kuchukuliwa dhidi yake. Kwa hivyo ni changamoto nyingine kwamba mtu ambaye anaweka mambo kwa ile mitandao ya kijamii haiweza kuwa yupo Kenya. Na kama yuko Kenya sasa inakuwa ngumu kumchukulia hatua, whether ni katika criminal court ama katika civil proceedings. Kwa hizo changamoto ziko, lakini kama kuna mtu ambao unajua mahali yuko Kenya na amefanya makosa haya, ni kwenda kuripoti, kumchukulia hatua criminal proceedings, kumshtaki kwenye polisi na pia kumshtaki ili aweze kukulipa fidia kwa yale mambo amekufanyia. Swali langu la mwisho kwa Bwana Msamali ni kuhusiana na vitu ambavyo vinawekwa kwenye mitandao. Je, vinaweza vikatumika katika mahakama au koti zetu hapa nchini katika kutafuta haki? Kwa mfano mtu umedhalilishwa na mtu ama mtu ametoa habari zipotovu kwenye mtandao. Sheria inakubali kwamba unaweza kutumia vitu vile kama ushahidi na vikakusaidia kupata haki au namna gani? Kwa kweli hivi sasa sheria ilibadilishwa na ushahidi wa kielektroniki unakubalika mahakamani. Ilmradi tu ikiwa ni kosa la jinai, kile kifaa ambacho kilitumika katika kurekodi zile picha zipelekwe katika maabara ya DCI kule, waweze kuzitoa waweze kutoa teknolojia ule ushahidi na kisha waipe stakabadhi ya kwamba wao ndio wametoa na wawe tayari kuja kotini kutoa ushahidi. Kwa hivyo hivi sasa sheria za Kenya zinaruhusu na ushahidi kama huo unakubalika na mahakama. Bwana Lebuta, nilikuwa nakuona kama pengine wataka kuchangia swala hilo. Ni vile tu ameeleza. Hata katika mambo ya kijinai, hata kutafuta kazi.
Ukitafuta kazi saa zingine wanakuuliza uko katika mtandao, uko katika mtandao upi wa kijamii, nataka kujua uko katika X, uko katika Facebook, na wanakuuliza hivi ili uende kufanya utafiti, wajue wewe una post mambo ya aina gani, na kama wewe wanaweza kuajiri kazi. Hata siku hizi katika visa tuliona katika Marekani wamesema kwamba ukitaka visa kwenda Marekani lazima utueleze. Lazima utueleze uko X, uko Facebook, uko TikTok, na usipotueleza hatutakupa visa. Kwa hivyo lazima pia tuwe kwa makini ni mambo gani tunaweka katika mtandao, lakini haimaanishi tubane ule uhuru wetu wa kujieleza. Na ni kweli kwamba yale mambo ambayo tunaweka katika mtandao yanaweza tumika kotini. Kama vile amesema kumekuwa na evidence na kuna certificate ambayo inatolewa na wale DCI kusema sisi ndio tulienda tukafanya upelelezi na sisi ndio tulichukua ile data na ndio hii data tunaileta kotini. Asante sana. Muda kidogo umetupa kisogo. Daktari Mugambi Laibuta anasema asante, ni wakili na vile vile mtaalamu wa masuala ya kuhifadhi data. Pia tumekuwa naye George Musamali ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kiusalama na vile vile ujasusi. Nasema asante sana kwa mchango wenu, na wote ambao pia wamechangia kwa kuuliza maswali na pia waliochangia kuzungumza na wanahabari wetu tofauti katika maeneo tofauti. Nasema asante sana. Hadi wakati mwingine, kwaheri kwa sasa.